Watu ya gege ya mjambo. Jodhuruwa onche. Jodhuruwa umbo. Hey, hidi yosuna east. Hapa kwa huyu Junet Mohamed. Na hii kijana tulikuwa tusikisani. Lakini shida ilikuwa kidogo sana. Mimi nilikuwa nataka bosi yangu William Ruto akuwe rais. Yeye alikuwa nataka baba akuwe rais. Tukapitana kidogo. Lakini jana tumesuluhisha. William Ruto akuwe rais wa Kenya, baba akuwe kiongozi wa Afrika. Si sasa sio ni game shot. Sio ni game shot. Mliona hiyo sherehe jana? Mliona Rigathi amkumuona? Kiingereza mlisikia iko sawa sawa? Unajua huyu baba anahitaji Kiingereza ya kutosha. Kwa sababu unajua lazima tutafute kura kwa manchi zingi. Na kura ya Kenya ya Rais William Ruto, hata baba akitaka tumpea kae nayo, tuko tayari. Sio iko sawa sawa? Mungetaka tutengeneza urafiki na nyinyi? Tutengeneza urafiki? Sasa nilale hapa ama niende nyumbani? Nilale hapa? Unajua sasa mimi ni mzee kidogo. Siwezi lala tu namna hiyo. Mtapanga vile nitalala? Mnaelewa vile mimi nasema? Mnaelewa? Mtapanga vile nitalala? Nitamezana na baridi hapa? Mtanipangia? Asanteni sana, Mungu awabariki. Costa grounds. Rais, tunakushukuru sana kufika hapa Migori na sana sana Sunais. Rais, karibu na karibu kila wakati. Wewe ni rais ambaye wakati unatutembelea tunaona matunda. Kwa hivyo tunakushukuru kwa hayo ahadi zote ambazo umetupa. Jambo ni moja tu. Mheshimiwa Rais, mahali tuko hapa, ukiangalia ngambo ile ingine, kuna airstrip. Na hii Migori inafaa international airport, na hiyo international airport itaturahisisha tufike hapa kila wakati. Naona ile stadi nasema kule mbele. Mungu akubariki na Mungu atubariki. Ero kamano. Tuko na Simba Arati, gavana wetu wa Kisii, mpigeni makofi. Tuko na mama wetu wa kaunti, mpigeni makofi. Tuko na Mbadi, mpigeni makofi. Tuko na gavana wa kule Murang'a, bwana Kang'ata, mpigeni makofi.